Mtazamaji, na katika taarifa nyingine ya kusikitisha ni kwamba familia moja katika eneo la Joska, kaunti ya Nairobi, inalilia haki baada ya jamaa zao kudaiwa kudhulumiwa na maafisa wa polisi waliokuwa wamemkamata mmoja wao kwa madai ya kukiuka sheria za kafyu. James Waweru na mjukuu wake kwa sasa wanauguza majeraha ya kichwa na miguu kufuatia kisa hicho cha tarehe 22 mwezi huu. Katete Njoroge ana mengi zaidi. James Waweru mwenye umri wa miaka 64 ni mwingi wa majonzi. Anasaidiwa na mkewe, mwanawe na mjukuu wake kutembea kutoka chumba cha kulala hadi sebuleni kwa chamcha. Familia hii imejipata katika hali hii kufuatia matukio ya usiku wa tarehe 22 mwezi huu nje ya lango lao. Familia inadai kuwa maafisa watatu wa polisi kutoka kituo cha Joska ndio waliotekeleza kitendo hicho baada ya mzozo uliotokea walipomkamata mjukuu wa Waweru, James Mwaura, kwa madai ya kukiuka masharti ya kafyu. Kunipiga, nikaanza kuwauliza wananipigia nini. Katika hiyo harakati nikaona watu nyumbani wamechomoka kwa gate. Wakaanza kuuliza ni nini mnapigia James, amefanya nini, amekosea nini. Mimi nikawaambia mimi hakuna kitu nimekosea. Kwa ile harakati, ofisa mmoja mwenye alikuwa anaitwa Mwendo hakutaka kusikiza, akaanza kugonga mzee. Akamgonga na bunduki kwa kichwa mara ya kwanza. Mzee kuona ataanguka akaingia kwa nyumba. Mwaura anasema kuwa alimfuata babu yake kuingia ndani ya nyumba na kisha maafisa hao waliwafuata na kuendelea kuwadhulumu. Wakaniweka chini, wakaanza kunikanyagia chini, kunipiga. Mzee kuuliza ni nini unanigongea, umenigongea nini tena, akagongwa sasa tena. Wakamgonga mara mbili tena kwa kichwa, akaanguka pale chini. Hapo sasa ndio alikuwa unconscious, alikaa chini, alilala hapo kama 10 minutes aamuki aongei. Nikakuja kwa mlango akaniambia, mama, ukijaribu kucheza hapo sile tutakumalizia saa hii. Mimi nikawachana nayo sasa, nikajua hawa wana mchezo. Nikaanza sasa kuitana juu mbele, nimesikia sasa na amekoko. Baada ya vurugu iliyoendelea kwa dakika 10 hivi, Mwaura alipelekwa moja kwa moja hadi katika kituo cha polisi cha Joska na familia ikampeleka mzee hospitalini. Mzee Waweru aliandikisha taarifa kuhusu matukio hayo siku iliyofuata na pia kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta ambapo alipatikana na majeraha mabaya ya kichwa. Sasa mambo ikawa ni Kenyatta kwa nyumba mpaka daktari wa Kenyatta kasemekana mbele badala ya hawe anakuja, hata jana alikuwa hapa. Hata usiku kukihapa ni kitu na anapigiwa. Mwaura naye alifikishwa mahakamani siku mbili baadaye akikabiliwa na shtaka la kumdhulumu polisi na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Naomba tu president wetu na Matiang'i mbele ndio anawasimamia, tafadhali asikie haki yetu na awaongeleshe, wajue venye watajue hawa watu wake si kutufanyia kazi, wanatufanyia ni kutuua. Familia hii tayari imepiga ripoti kwa mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi aipoa. Kamanda wa polisi wa Matungulu Monica Kimani, aliyedhibitisha kupokea taarifa hiyo, amesema kuwa tayari uchunguzi umeanzishwa na kwamba sheria itachukua mkondo wake iwapo waliohusika watapatikana na hatia. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.